niwaeleze hivi. Siasa mimi naelewa. Na hata nyinyi mnajua mimi naelewa. Mnajua mimi naelewa siasa. Si ndio? Hapo niko na ufundi kiasi. Mimi nataka niwaambie mambo ya bodaboda, mimi sitaki siasa ndani yake. Bodaboda ni biashara. Tunaelewana? Bodaboda ni nini? Biashara. Kama wewe ni mtu ya chama hii ama chama ile, pelekana na chama yako malingine. Hapa mimi nataka tukubaliane na nyinyi, tutapanga biashara. Wale watu wengine walinitangulia walikuwa wanajaribu kutumia bodaboda kupanga siasa. Na nyinyi mnajua. Kwani hamjui? Mnajua? Hiyo biashara mimi sitaki. Mimi nitajipanga na siasa kando na bodaboda. Tunaelewana? Siasa yangu mimi najua kujipanga na mambo mengine. Na mimi sitaki tulete siasa ndani ya biashara ya watu wengine. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize, kama mtu anaendesha bank, akiingiza siasa huko ndani bank itasimama? Kama wewe ni mtu ya kuuza maziwa ama unauza waru ama unauza fertilizer, ukiweka siasa ndani, hiyo biashara itaendelea? So my friends, mimi nataka mnisikize vizuri. Maneno ya siasa tusiweke kwa hii biashara. Kila mtu, sisi ni inchi ya demokrasia. Kila mtu apeleke siasa yake mahali anajua. Tukikutana vile tumekutana, tunaongea biashara. Finish. Sijui kama tumeelewana hapo. Tuko pamoja? Na ndio nilisema wakati tulianzisha Hustler Fund, nikasema hakutakuwa na komiti ati ya kukutana mahali fulani ati ndio wa approve nani atapata nani hatapata, ati ndio mtu aende keti pale akuangalia aseme wewe ulinipigia kura, wewe huku unipigia kura, wewe ni wa community yangu, wewe ni wa community hii, wewe hapana. Sijui kama tunaelewana, my friends. Tuko pamoja? Na ndio leo Hustler Fund imechukuliwa na Wakenya from every corner of the Republic of Kenya, bila ya kujali nani alipiga kura wapi. Hiyo ndio Kenya, kwa sababu serikali mimi naendesha ni serikali ya Wakenya wote. Sio kama tunaelewana? Na mimi ikifika mahali ya bodaboda, mimi sitaki nyinyi mnisaidie kwa mambo ya siasa. Hapana. Nyinyi mniwache, mimi nitangangana. Kazi yangu kama rais sio ati nyinyi mnisaidie kupanga siasa. No. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha nyinyi mnapata nafasi ya kufanya biashara, watoto wenu wasome, mujiendeshe. Kwa sababu that is the commitment that I have to the people of Kenya as president. Tunaelewana, my friends? Wewe utapiga kura yako vile unataka. Tunaelewana? Hiyo ni juu yako sasa, utajipanga vile umejipanga. Maneno hapa tunaongea ni nini? Ni biashara. Tumekubaliana hapo kwanza? Tumekubaliana? Wacha niwaambie sasa maneno vile ilivyo. Sikizeni. Maneno vile ilivyo. Vile nimesema, kuna mambo mazuri sana yanaendelea. Na mimi nataka niwapongeze. Kenya tuko na watu 1,800,000. 1.8 million people wanafanya biashara ya bodaboda kwa njia moja ama nyingine. Hawa ni watu wengi sana katika taifa letu la. It has been the Patax Show. Remember to subscribe, like and share. Let's meet in the next video.